Viatu ndo nataka, hizi viatu, viatu kali sana. Umevaa nini hizi ni? Hizi ni. Yeah. Karibu ndani ya inaitwa Celeb, Celeb shoe rank. Niko hapa na Vinnie Baite. Yeah. Ini pamu. Puma suede, suede. Inakuwaje bro? Mulamwah anavaga pamu. Ini Puma. Mulamwah hata anaweza vaa ipi inaweza kwa kei. Mulamwah hadi alikuwa na Abidas. Abibas, Abibas. Inakuwaje bro? Umetoka job ama ndo unaingia? Ah, ndo naingia, ndo. Eh. Uko na viatu kali sana. Passport. Passport, yeah. Unasafiri? Nataka passport ama ID? Passport bana. Bro, si unakuwa na passport, umeenda Tanzania, umeenda wapi? Tanzania nilienda na ID mtaangu. Oh, yeah. Lakini uko na bro Peter tu haina noma. Hii show ni ya viatu. Mimi hapo uko ukirimia ndo. Bro, hizi ni viatu gani mazuri kwa kuwa hii? Eh. Naitwa Puma. Ni mpya. Inakaa ndo umetoka kwa karatasi. Hii sasa kuna mtu leo analala Dubai. Yaani mira iko na do hivi bro. Wewe iko na pesa. Veve iko na pesa. Hizi umebuy mangapi? Hizi. Sina pesa mimi. Pesa ngapi? Ukiniuliza siwezi kuambia juu nimepewa. Okay, umepewa wewe nadhani inaweza kwa kama do ngapi? 2003. 2003. Wewe uko na pea ngapi ya viatu sofa? Mimi sina ga viatu. Sofa. Sema tata kaa ni 3. Na nne zimechapa. Hizo nafaa ku donate. Nafaa ku donate. Aende uripea, usiwai donate kitu. Pea mbili. Zingine mbili. Sasa hii mpya na nyingine mpya. Au na tuchocho. Viatu ni mingi. Hebu niambie. Ngoja. Hebu niambie. Niambie maybe kiatu uwezi va. Kiatu siwezi va. Mm. Ni pamu na Abidas. Vile Mulamwah na va. Ni wezi. Ni Mulamwah na zava yenye kona kei ya. Toka. Hebu niambie your dream shoes. My dream shoes. Yes. Mi bora kiatu inabarika. Bora ikufinyi. Leather. Kwanza unavaa namba? Ni 44. 44 ka mimi 44. Yeah. Hii ni kali. Brother wangu kwa 54. Kuna kwani anacheza gabake. Wala inafika hapa. Nani bro wako mdogo? Ni mdogo. This are you Chanel. Oh. Yake ni customized. Na gari ikiisha. Zile taya za gari zenye ziisha. Tunazirecycle as a family. Inaitwa wanginyera. One of us. Wewe, hebu kuja tu mimi kwanza, hebu niambie msanii mmoja upendi shoe game yake. Msanii upendi shoe. Mulamwah. Aya, unaonea Mulamwah sana. Aya, msanii wewe upenda shoe game yake? Shoe game msanii. Usinitaje apart from mimi. Ni Chaleone. Ojo, wasanii nimeona na viatu funny sana. Viatu funny. Kuna hadi. Wewe kwanza unakujaga na slippers. Hakuna. Usifanye nimulike hizi viatu zangu za 300 bwana. Usimulike. Hizi ni viatu za 300. Zinaitwa hizi zinaitwa nini? Inaitwaje? Inaitwa Panther, Black Panther. Hizi ni kwa shoe zinauzwa Kayole peke yake. Hizi ni za so 3 bro. Na ni leather. That shoe game ya just from Roman card. Hizi rubbers. Rubbers ziku nice. Unajua si poa kuvaa rubbers. Utafuta footsteps zako na kuna wasi wanafaa kuzifu. Oh, rubbers. Oh, guys. Noma sana. So, guys, rank Vinnie's shoes out of 10, majama. Out socks, of 10. Socks nani ambao? Kwanza socks zako zifanani? Zinafanano? Moja ni refu ingine ni fupi. Kamera yako ndo mbaya. Noma sana. Noma sana. By the way, I watched your Mombasa show, Churchill show. You killed it, manzi. You killed it. Unataka audience flani yenye ina overthink. But the audience was amazing. I loved your shows. Yeah. Ulikazana. I loved your shows. I watched it last night. Nashukuru sana. Uliua. Sasa tungoje hizo zingine. Ngoja ya Meru juu naendea mirako wa governor mwenyewe. Bado ijapigwa, si ndio? Bado. Amazing mazee. Ina come through. Radio inakupelekaje? Radio iko fiti. Eh. No,
no worries. Nasikia mshahara ndo mnakula kaa yote huko mnafilisisha milele. Nasikia hata Mercedes iko kwa yadi. By the way Mulamwah pia aliniambia na buy Mercedes. By the way hii ni exclusive guys. I didn't want to pole Mulamwah manzi. I had to say it. Mulamwah. Niko na video yake gari, by the way. Yeah. Mulamwah ana plan za gari. Mulamwah ana ndo default. Hizo unajua ni dinga ngapi wewe? Mulamwah alikuwa anataka kununua Pro Box. Mm. Alafu hizo ndo ni zote yako nazo kama 30 hivi foot. Eh. Ndo za kwa escort yake sasa na security. Unaongelea kijana wa Kaitale vi ni Katale, kijana wa Kitale, kuna watandale na kijana wa Kitale. So amazing sana bro. Eh, najua unataka kupiga makuli. Eh, nimeniko na kamkutano hapa kidogo. Oka meeting. Sawa, shukrani sana manzi. So guys, rank these amazing shoes za Vinnie. Pamu, umesema ni Pamu. Shukran sana.